Babu Owino kijana. Inaenda kwa Marwa. Marwa ni mikebe ya Blueband. Marwa ni gunia ya makaa. Na mimi naambia Uhuru Kenyatta asishtue Joho. Siku moja Uhuru pia alizaliwa siku moja na atakufa siku moja. Na hii nchi ni ya Wakenya wote. Jambo la pili, naambia baba wetu Raila Amolo Odinga, 2017 tunampeleka State House. Serikali ya Jubilee ikikataa kuacha power, tutaenda Uhuru Park. Aya. Vijana power, vijana ria, vijana ra, vijana timim. Vijana timu, jambo la kwanza, tunaambia Chebukati wa IBC ya kwamba kama tulitoa Isaac Hassan, yeye tutahitaji tiagas mbili peke yake na tutamtoa hapo. Jambo la pili, tunamuonya Nkaiseri, tunamwambia ya kwamba mass action iko kwa constitution. Tunamwambia ya kwamba sisi tutaenda mass action, wapende wasipende. Jambo la mwisho, naambia baba wetu Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Muda, naambia ya kwamba raundi hii hakuna kwenda Supreme Court. Uhuru alisema yeye ndiye aliappoint Chief Justice. Sasa tutaenda Supreme Court. Wakikataa kutoka power, tutaenda to swear in Raila Uhuru Park, alafu tumpeleke State House. Vijana power, vijana ria, vijana timim, asanteni.